Unapolituma neno halirudi bure. Inarudi likiwa limetimiza kile umekusudia kwa watu wako. Tunalipokea mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Na wote tuseme. Tuseme tena kwa sauti. Tuongeze mara ingine. Ni maneno ya ajabu sana haya. Na ni maandiko ambayo tunayajua. Ya mwanzoni wakati wa uumbaji wa Mungu. Na nimesema napenda sana ukweli huu. Wakati Mungu alipotaka kuumba samaki, Mungu aliongea na bahari. Kwa maana wakati wa uumbaji Mungu alisema maji yakae kando, ardhi itokee. Lakini yale maji hayakuwa na viumbe ndani. Leo kama kuna tilapia, kuna samaki mbalimbali wakubwa wadogo na wadudu wa ndani ya maji. Wakati wa mwanzo kabla Mungu hajaamrisha, yalikuwa ni maji peke yake. Na Mungu kwa hekima yake akaongea. Akaongea na maji yatoe samaki. Akayaongelesha, akaiongelesha bahari. Toa viumbe vya ndani ya maji, vitakavyodumu ndani ya maji. Samaki wakatokea kwa namna yake. Wakubwa, wadogo. Na viumbe vingine ambavyo hata haviliwi. Lakini vinakaa ndani ya maji. Mungu alitamka neno vikatokea. Biblia inasema ya kwamba wakati wa kuumba mimea na vitu ambavyo tunavilima sasa, miti, mimea, mboga, matunda na vitu vingine, Mungu alizungumza na mchanga. Mungu alizungumza na ardhi. Akasema ardhi toa. Ardhi katoa mimea kwa jinsi yake. Mikubwa na midogo, ya mboga mboga na ya matunda. Dunia ikapendeza. Kwa sababu Mungu ametamka. Nataka nikuambie hivi ya kwamba Mungu akizungumza ni sheria. Mungu hahitaji mkutano ili aweze kumbariki mtu. Mungu hataitisha komiti akitaka kukubariki, akitaka kukutendea. Neno moja la Kristo linatosha kukutoa sehemu, kukupeleka sehemu nyingine. Anayenielewa aseme amina ya uhakika. Bwana akitaka kuzungumza, anazungumza neno moja ambayo ni sheria. Unakumbuka siku nyingine Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake. Biblia inasema akatamani kula matunda kutoka katika ule mti. Lakini alipoangalia hakukuwa na matunda. Bwana akasema ya kwamba tangu leo mtu asile matunda kutoka wewe. Neno lile likatamkwa. Wakaondoka mkutano wote wakaenda. Baada ya siku mbili tatu wakarudi, Biblia inasema wakipita pale pale, aliyekumbuka ni Petro. Alikuwa ni mtu mdadisi sana. Wakati wamepita pale kaona mti umenyauka. Ndio akamwambia Bwana, Bwana, mti ulioulani ona hauna kitu, umenyauka. Akageuka akamwambia Petro na wengine ya kwamba mbona hili mlioliona ni dogo? Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mwaweza kuambia mlima huu toka na uende mahali pengine baharini ukapandwe na itatendeka. Kumbe lile neno ambalo Yesu alizungumza wakati ule ya kwamba tangu leo ilikuwa ni sheria. Sasa kwa nini haukunyauka saa ile? Mungu alijua tu ili mti unyauke lazima mizizi ianze kushughulikiwa.
Nasema hivi, wale wote wanaokulani kwa maneno yao ya laana, Bwana anatamka na mizizi yao inaanza kuliwa. Kama walitarajia utakuwa marehemu, wewe utahudhuria matanga yao. Nasema kama mtumishi wa Bwana, hutakufa bali utaishi. Upate kuzitangaza fadhili za Bwana. Mtu mmoja sema amina ya uhakika. Kila mwanadamu anataka sicho Mungu anachokusudia. Mungu akisema ubarikiwe, hiyo imetoka. Mungu akisema upokee, hiyo itakuwa. Wajapoleta matope wazuie mto uliojaa maji, matope na wao wataenda, lakini mto utapita. Baraka za Bwana zitakapokuwa zinakujilia, kila mtu atajua baraka za Bwana ndio zile zinaenda. Wataleta matope watazuia, lakini mto utapeleka matope pamoja na wao. Natangaza kama mtumishi wa Bwana ya kwamba awamu inayokuja, Bwana nafuta machozi yako na hautayaona mateso hayo tena. Itakuwa ni historia katika maisha yako. Kama unaelewa sema amina ya uhakika. Ndio maana akasema ya kwamba, Bwana, mti ulioulani, tazama umenyauka. Mkiwa na imani msipoona shaka, mwaweza kuambia mlima toka ukapandwe baharini ikatendeka. Na ndio maana hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Ya kwamba hata mtu akisema nitawaroga, sisi haturogeki. Kwa maana kama ni kurogwa, tungerogwa kitambo na tusingekuweko. Leo watu wanatembea na vitu, wakuta mefungwa irizi, amefungwa. Tukivuana mashati na blouse hapa, tukuta wengine wamechanjwa kama ramani ya Afrika. Yote kwa sababu ya kutafuta